Ukimya wa Israeli juu ya makubaliano ya Marekani na Saudi Arabia kuhusu ndege za kivita za F-35 ni mkakati na sio kutojali. Ripoti zinaelezwa kwamba Yerusalem inaelewa kuwa kila kitu kilichotangazwa wiki hii ni sehemu isiyoepukika ya mwelekeo kuelekea makubaliano ya kuhalalisha Saudia iliyosimamiwa na Marekani. Israel iko tayari kubeba gharama. Hata hivyo, moja kati ya mambo ambayo yanatajwa sasa ni kwamba Israel imeruhusu kupatikana kwa ndege za F-35 kwa taifa la Saudi Arabia, lakini ndege hizo zinapaswa kupunguzwa ubora wake ziwe tofauti na F-35 zinazomilikiwa na Israel pamoja na Marekani. Katika kuhakikisha Israel inataka kuwa taifa kubwa kijeshi katika eneo la Mashariki ya Kati, kubaliana na mpango wa Saudi Arabia kupata ndege za kivita za F-35 ni jambo ambalo mara kadhaa serikali ya Netanyahu imemwambia Donald Trump kwamba asithubutu kuipatia serikali hiyo, lakini kutokana na kwamba Marekani ilikuwa inahitaji mambo fulani kutoka Saudi Arabia ikiwa ni faida zaidi, imeamua kuipatia serikali hiyo ya Saudia ndege za kivita za F-35 kwa masharti kwamba ndege hizo zitapunguzwa ubora tofauti na zile zilizopo nchini Israel. Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa Israel, wiki hii inayoisha ambayo Saudia wamepokea ahadi ya Marekani ya kununua ndege za kivita za F-35 za kizazi cha 5 zenye uwezo wa nyuklia wa kiraia na azimio linaloongozwa na Marekani kuunga mkono taifa huru la Palestina lililopitishwa katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Je, Netanyahu angeitikiaje katika hali kama hii? Si vigumu kufikiria. Wakati serikali ya Yair Lapid, Naftali Bennett ilipotia saini mkataba wa mpaka wa baharini na Lebanon mwaka 2022, Netanyahu aliuita uhaini, usaliti wa maslahi ya usalama wa taifa la Israel na akaapa kupindua mara moja atakaporejea madarakani miaka 3 baadaye. Haijabadilisha. Lakini sasa hali ambayo inaonekana ni mwaka mmoja kabla ya Lapid na Bennett kuunda muungano wao, Netanyahu alifanya mazungumzo ya siri na mwenyekiti wa chama cha Ram, Mansour Abbas, akijaribu kumleta katika muungano unaoongozwa na Likud. Wakati hatua hiyo iliposhindikana Abbas kujiunga na kile kilichoitwa serikali ya mabadiliko, Netanyahu alishutumu muungano huo kwa unaongozwa na Muslim Brotherhood na Waislamu wenye itikadi kali. Ukweli ni kwamba yeye mwenyewe alikuwa amefuata mpango huo miezi michache mapema, aliukataa kabisa. Baadhi ya watu wamehitimisha kutokana na vipindi hivi kwamba Netanyahu yuko tayari kuchukua hatua yoyote, kuchukua msimamo wowote au kubadili kanuni yoyote ili kusalia madarakani, lakini hakubaliani na mpango wowote wa mataifa ya eneo hilo la Mashariki ya Kati kuwa na silaha sawa na zile zilizopo katika taifa lake, silaha za F-35, ndege hatari. Taarifa zinadaiwa kwamba kulikuwa na upinzani mkubwa juu ya makubaliano kati ya Rais Donald Trump na Netanyahu juu ya kuipatia serikali ya Saudia silaha ama ndege za kivita za F-35 zenye uwezo wa kubeba silaha za nyuklia. Lakini rais wa Marekani Donald Trump aliangalia dola trilioni 1 iliyoahidiwa na mwanamfalme kwamba lazima ingie katika mfuko wa fedha wa Kimarekani ili kuinua uchumi wa taifa hilo na kuihakikishia Saudia kwamba itapata ndege hizo. Lakini ikadaiwa kwamba mashauriano yalikuwa ni makubwa mno kiasi kwamba wakakubaliana kupunguza uwezo wa ndege hizo za kivita za F-35 ambazo Saudi Arabia itazipata. Wachambuzi kutoka eneo la Mashariki ya Kati wanaeleza kwamba Saudia imeingia katika mkenge na kwa sasa ni wazi kwamba Saudi Arabia itapata ndege ambazo hazina ubora tofauti na zile ambazo ilikuwa ikihitaji mwanzoni, na ni kutokana na kile ambacho kinadaiwa na wataalamu wa mambo kwamba Israel haiwezi kukubaliana na mpango wa Saudi Arabia kuwa na ndege za kivita sawa na zile za kwake ili kuonyesha ushindani zaidi katika eneo hilo la Mashariki ya Kati, ikitaka kuonekana ndio taifa pekee lenye silaha za hali ya juu katika ulimwengu wa Mashariki ya Kati. Mtazamaji, endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Utapata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia. Utaweza kujua ni nini kinajiri katika ulimwengu kupitia The World News.